إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله من حرها إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم تكيوا تنماليزيا آية هي أمبايون يميشو كتك سورة الحشر ونيزمك سبحانه وتعالى أسمى yeye ni Allah ambaye ni khaliq muumbaji albari muumbaji kutokana na mchanga almusawwir mwenye kutia sura lahul asmaul husna ni yake yeye majina mazuri yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardh linamsabihi yeye Mwenyezi Mungu vilivyoko mbinguni na ardhini wa huwa al-azizu al-hakim naye ni aziz hakim Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akiwa anajieleza kwa sifa zake na majina yake leo tunashika aya ya mwisho na majina yote yaliyobakia ndani ya sura hii akajiita al-bari muumbaji kutokana na mchanga al-musawwir mwenye kutia sura kisha akasema ni yake yeye majina mazuri naye ni mshindi tena hakimu neno hili la kwanza al-bari limetokana na khilqa wa asluhu al-asluha al-hamza na mwanzo wake asli lilikuwa likianza na hamza bimaana abraa kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuwajalia Waarabu waiache hamza watemke huku mwisho bari mwisho ndio amalizikie na hamza kala zujaj asema zujaj khalaqa ala sifati Mwenyezi Mungu ameumba kwa sifa ambayo anaitaka yeye fa kullu mabruun makhluqun kila yule ambaye katolewa katika mchanga katengenezwa basi ni makhluq kila aliyetengenezwa ni makhluq walaysa kullu makhluqun mabrur sio kila aliyeumbwa ni mabrur ametengenezwa asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta istishhadi ya aya hii asema wa idh qala Musa kumbuka aliposema Musa liqaumihi kuambia watu wake ya kaum enyi watu wangu
innakum, hakika nyinyi, dhalamtum anfusakum, mumejidhulumu nafsi zenu, biittikhadhikumul ijla, kwa kule kujiwekea nyinyi mwana ng'ombe. Allah awaambia hawa Banu Israili kupitia kwa mtume wao Musa alayhi salam, asema kumbuka aliposema Musa liqaumihi, kuwaambia watu wake, innakum dhalamtum anfusakum, hakika nyinyi mumedhulumu nafsi zenu, biittikhadhikumul ijla, kwa kujiwekea mwana ng'ombe, fatubu ila barikum, basi tubieni kwa muumbaji wenu. Tunajua kuwa hawa watu wa Musa wametokea katika mambo mengi ya ushindani, kushindana na mtume wao, mpaka kujadiliana na mitume wao, na mpaka wengine kuwaua. Lakini angalia katika zama za Musa alayhi salam, wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipompeleka Musa alayhi salam, alipompeleka Musa kama tunavyojua, akaondoka kwa siku 30, kisha zikatimizwa 40, Musa akiwa hayupo na wao, lakini akiwa amewaacha hawa mabwana na Harun alayhi salam, wakawa ni wenye kuonyesha vioja vyao, wakatengeneza mwana ng'ombe wa dhahabu, kisha akawa ameelekezwa akikabili upepo. Ule upepo kila ukipiga, unapiga katika mdomo wake, unatoa sauti kama inavyosema aya, ijlan jasadan lahu khuwa, mwana ng'ombe ambaye ameundwa, ameonekana mwili wa mwana ng'ombe, lahu khuwar, ambaye ana sauti. Akawaambia Samiri, kuwaambia hawa watu Banu Israili, hadha ilahukum, huyu ni mola wenu, tena si wenu peke yenu, na Musa pia. Hadha ilahukum wa ilahu Musa, huyu ni mola wenu na ni mola wa Musa. Fanasi, hili ni jambo ambalo limekuwa limempa sahau ye. Musa amekwenda kwa mola wake, kuondoka siku mbili tatu kwa unga mwana ng'ombe, ati awe ndiye Mungu wao. Sasa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kupitia kwa Musa, Musa akirudi awaambia, innakum dhalamtum anfusakum, hakika nyinyi mumedhulumu nafsi zenu, biittikhadhikumul ijla, kwa kujiwekea mwana ng'ombe, basi ikiwa mwataka salama, na ikiwa nyinyi mwataka mupate nafuu na kusamehewa kwa mlioyafanya, fatubu ila barikum, tubieni, rudieni kwa muumbaji wenu. Waqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum inda barikum fataba alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim, rudini kwa mola wenu ili mupate msamaha, musije nyinyi mukapata hasara katika maisha yenu. Dhalikum khairun lakum, hilo ni bora kwenu nyinyi ikiwa nyinyi munajua, inda barikum fataba alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim, mukifanya hivyo mola wenu atawasamehe, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa tawwabur rahim, ni mwenye kusamehe mwenye huruma. Kwa hivyo jambo la toba tunaliona kuwa ni jambo liko kutoka zamani, kwa waliotangulia wametakiwa watubu, na walokuja kati yake, na sisi tulio mwisho pia tumetakiwa hivyo hivyo. Angalia kwa waliotangulia, Adamu alayhi salam, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala
akamuonyesha maneno ambayo atayasema ili aipate toba ya Mola wake. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Akachukua Adam, kapokea Adam min rabbihi kutoka kwa Mola wake, kalimat vilma maneno, fataba alayhi maneno haya Adam naye akayatumia kuombea msamaha, fataba alayhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe. Fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Kisha miona hawa nao wakaambiwa fatubu ila barikum aqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda barikum fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur. Kisha ikaja kwetu tukaambiwa tubu ila Allah taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu na mutubu kikweli kweli. Kwa hivyo ni jambo ambalo waliambiwa walotangulia Adam na Hawa, wakaambiwa Banu Israel, na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia. Yatabayanu lana, hapa inatubainikia sisi almaani tali ya maana zifuatazo lismihi Subhanahu wa Ta'ala albari, kwa jina lake Mwenyezi Mungu kijiita albari, kuna baadhi ya mambo yanatubainikia. Wakati tunapomwita Allah albari au Allah alipojiita albari, huwa almawjud ni Mwenyezi Mungu yeye yuko, walmubdi almujid almawjud yuko, almujid mwenye kuleta vitu ambapo havikuweko. Ndipo unakuta sisi wenyewe tuna ushuhuda ndani ya Qur'ani unaotuambia hal ata ala al-insani inum min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, sikushampitia mwanadamu muda mrefu katika ulimwengu hakuwa ni kitu chenye kutajika, hakuwepo. Man alladhi awjadahu, nani aliyemleta, nani aliyemweka katika ulimwengu? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anapojiita albari bi maana almujid, mwenye kuleta na kuviweka vitu ambavyo havikuweko. Almubdi mwenye kuanzisha, mambara Allahu alkhalqa min bar'illahu alkhalqa in khalaqahu, kutokana na wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaomba katika viumbe. Pili, kwa hivyo maana ya kwanza tumepata ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akiitwa albari ni yule ambaye ameleta kitu ambacho hakikuweko. Pili ni kuwa albari huwa alladhi fassala baina alkhalqi an ba'd, ni yule ambaye ametenganisha baina ya viumbe baadhi yao kwa baadhi. Na naam, hili halipingiki, amewatenganisha viumbe baadhi yao kwa baadhi, amewatenganisha miongoni mwao wakawa na akili na wengine wakawa hawana akili. Hili tenganisho la kwanza. Akawatenganisha viumbe miongoni mwao wanatembea na miguu miwili, miongoni mwao wanatembea miguu minne, kuna wengine wanatembea kwa zaidi ya miguu minne, na kuna wengine wanatembea kwa matumbo yao. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa amewatofautisha viumbe wake vile alivyowaumba, kila mmoja akaweza kutembea awezavyo kwa njia yake, na wengine akawatenganisha, wengine wakawa na akili, wengine wakawa hawana akili. Allah Subhanahu wa Ta'ala akiitwa albari ni kwamba ni aliyeumba kwa tofauti kwa kuwatenganisha viumbe wake. Kuna wengine wanaruka hewani, kuna wengine wanatembea ardhini, na kuna wengine wanatembea baharini. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa kwa jina hili,
kuna maana kubwa ya yeye kujiita al-Bari, akawatenganisha wengine, akawafanya wanaume wengine, akawafanya wanawake, na wengine akawafanya wako baina ya hao, kama hawa kina Hunsa. Al-Bari ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaweka wengine wakiwa wanaweza kutoa maziwa na akawaweka wengine wakiwa hawawezi kutoa maziwa, na akaweka wengine wakiwa wakizaa huzaa mtoto moja kwa moja, na wengine kwanza huzaa yai yai, kisha baadaye yai ndiyo likaja likaangua. Al-Bari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye amejiita kwa jina hili. Sasa wanavyoni ndio wakatuambia huwa alladhi, ni yule ambaye fassala baina al-khalqi, ametenganisha na akatofautisha baina ya viumbe vile walivyo. Unapoona kila kiumbe kaumbwa kivyake, kisha akawatofautisha hao viumbe pia katika kula kwao. Kuna wanaokula matunda na kuna wanaokula nyama na kuna wanaokula nyasi na kuna wanaochanganya, wanakula matunda na pia nyasi wanakula, na kuna wengine hula nyama na nyasi pia wakaweza kuzila. Fasala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametenganisha katika waja wake. Hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwatofautisha na kutenganisha baina ya waja wake, pia akaweza kutofautisha baina ya waja wake, kukapatikana miongoni mwao waumini na miongoni mwao makafiri. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba hawa waja, kisha akawawekea mtihani wa amali, kukubali na kutokukubali. Mwenye kukubali basi ameingia katika kundi la waumini, na mwenye kukataa ameingia katika kundi la makafiri. Hiyo ni maana ya pili katika maana ya neno lake Allah Subhanahu wa Ta'ala al-Bari. Vile vile katika waja wake akatofautisha katika kuwaumba, kwa kuwaumba kwa vitu tofauti. Mwanadamu akawa ni mwenye kuumbwa na mchanga, jini akawa ni mwenye kuumbwa na mariji minnar, miale ya moto, na malaika akawa ni mwenye kuumbwa na nuru. Kwa hivyo zote hizi zinaonyesha kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni al-Bari, muumbaji, muanzilishi kwa viumbe tofauti, akawatenganisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatu katika maana ya al-Bari ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jina lake hili yadullu ala anna al-insan, ala al-insan min al-ba min at-turab, inajulisha ya kuwa huyu mwanadamu ameumbwa kutokana na mchanga, kama qal, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, minha, kutokana na huo mchanga, khalaqnakum, tumewaumba. Maneno mazito, minha khalaqnakum, kutokana na hiyo ardhi na mchanga wake tumewaumba. Wa minha, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, kutokana na mchanga tumewaumba, na katika huo mchanga, katika hiyo ardhi tutawaregesha. Hakuna atakayebakia asirudi mchangani, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametangaza na ametutumilia sigha ya jama, minha, kutokana na hiyo ardhi na huo mchanga wake, khalaqnakum, tumewaumba nyinyi.
wafiha nu'idukum, na katika hiyo ardhi na ndani ya huo mchanga, nu'idukum, tutawarejesha nyinyi. Haijawezekana mpaka leo kwamba mtu amekufa basi watu wakaweza kumweka juu asiingie mchangani. Pale watakapomweka popote ni juu ya mchanga. Ni nani ambaye wameweza wanadamu wakamtukua wakampeleka mbinguni baada ya kufa kwake? Hamna, isipokuwa aliyeweza Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kumpandisha mbinguni, lakini wanadamu hawawezi. Sasa ndipo Allah akasema wafiha, na katika hiyo ardhi ndani ya huo mchanga, nu'idukum, tutawaregesha nyinyi. Na ndio ukaona twazikana kila leo. Tukitazama tu hapa, watu ambao tulikuwa tukiwa nao darasani wako hapa, wengi tumewazika, na sisi tuko nyuma, tutazikwa. Na hata ikifika siku ya mwisho watu watazikwa, sababu Mwenyezi Mungu ataleta sababu yake. Japokuwa kimekuja kiyama, watu wakafa wote kwa pamoja, nani atakayewazika? Allah ajua namna atakavyozika, hashindwi kuleta mvua yake ikawatukua mikokoto, kuleta mchanga wake ukaja ukawafinika, na huko ndio kuzikwa kwenu wanadamu. Kwa hivyo wafiha nu'idukum, na katika huo mchanga tutawaregesha tena nyinyi. Kisha Mwenyezi Mungu asema, kisha tutawatoa tena mara ya mwisho, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutokana na hiyo ardhi tutawatoa tena mara nyingine. Usisahau ya kuwa Allah amesema wa idha al-quburu bu'thirat, na pindi makaburi yatakapopasuka kutoke waliomo ndani. Rudia suratul Adiyat, utayakuta maneno kama haya. Allah subhanahu wa ta'ala aonyesha kuwa viumbe watakuwa wamezikwa na kisha atatoa. Angalia idha zulzila inavyosema, wa akhrajatil ardhu athqalaha, na ikatoa ardhi vile vizito vyake. Na tulitangulia kusema na Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema katika vizito ni wanadamu na majini, kama alivyowaita Mwenyezi Mungu athqalani, wazito wawili. Sasa na hapa Qur'ani inarudi kutuambia ya kuwa wa akhrajatil ardhu athqalaha, na ikaja ikatoa ardhi vizito vyake. Japokuwa kuna dhahabu, kuna fedha katika ardhi, kuna almasi, kuna nini zote zilizomo, na wanadamu watakuwako ndani, na wao ndio waliokusudiwa zaidi. Wa akhrajatil ardhu athqalaha wa qala al insanu ma la. Watakapotolewa ndipo pale kafiri atasema malaha inani hii ardhi. Amesahau kuwa Mwenyezi Mungu amesema waminha nukhrijukum taratan ukhra, na kutokana na hiyo tutawatoa tena mara nyingine. Ndio hiyo, huyo amesema hivi, Mwenyezi Mungu asema maneno haya, mwanadamu atasema malaha, lakini na kuna kwengine yaonyesha kuwa atayasema ya zaidi ya kushangaa mwanadamu. Wakati itakapopulizwa parapanda, aseme mwanadamu man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursal. Atasema mwanadamu ni nani aliyetufufua kutoka usingizini wetu, yani nani aliyetuinua
kutoka usingizini mwetu. Nini? Mtu ambaye hakufanya ya kufanya mazuri katika dunia hii, aona kwamba kufa kwake ni kwenda kulala. Sasa anachukulia kuwa ule ni usingizi wa moja kwa moja, na si hivyo. Allah ametangulia kuambia huko, zaama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Wamedai wale ambao wamekufuru, wamemkanusha Allah ya kuwa wao hawatafufuliwa. Mwenyezi Mungu amwambia mtume, waambie kwa nini? Qul bala, kwa nini? Latub'athunna, mutafufuliwa, mutafufuliwa. Thumma latunabba'unna, kisha mutapewa habari, mutapewa habari. Bima amiltum, kwa mulio yatenda. Wadhalika ala Allah yasir, na hayo kwa Mwenyezi Mungu ni mepesi. Kwa hivyo ni jambo ambalo liko. Ndipo Allah hapa akatwambia maneno kama haya, ya kuwa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuonyesha kuwa Allah amemuumba mwanadamu kutokana na mchanga, na atamregesha katika mchanga kama ambavyo wameregea walioregea, na wa mwisho pia wataregea. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawatoa tena mara nyingine kutokana na mchanga, na ndipo ikawa Israfili kutoka aumbwe kwake kisha apewe parapanda akawa ameizuilia, akiiwekelea katika mdomo wake, kuanzia awe apewe jukumu hili, angojea kusipotee nukta yoyote. Akiambiwa apulize kabisa, akiambiwa apulize kabisa, kwa hivyo atapuliza, watu watafanyaje? Wataanguka wote na kufa. Kisha atapuliza pulizo lingine ili watu wafufuke. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo watu wakae wakijua kuwa watapelekwa mchangani kama walivyotolewa mchangani mara ya kwanza, kutolewa baba yao, kisha watapelekwa kwa vifo vyao, kisha watatolewa kwa kufufuliwa kwao, kama anavyosema Allah, thumma nufiha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, kisha kutapulizwa pulizo lingine la parapanda, mara watajipata wao wanadamu wamesimama wanaangalia. Na ndipo hapo sasa watakapofufuliwa wakiwa kama siku yao ya kuzaliwa, kila mmoja yuko kama alivyozaliwa. Naam, hii ilikuwa ni maana ya tatu katika maana ya neno albari. Maana ya nne katika maana ya neno albari ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi khalaqa al-khalq, amewaumba waja bari'an, akiwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuko kando na wao, min tafa'ut, tena akiwaumba viumbe wake kwa njia tofauti. Hii ni nyingine, maelezo mengine. Kivipi? Min tafa'ut, rudia suratul mulk utapata maneno haya ya kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema kuwa ma tara fi khalqi rrahman, huoni katika umbo la Mwenyezi Mungu aliloumbia. Min tafaut, huo ni tafauti. Umbo gani kubwa aliloumba Allah? Khalaqa sab'a samawati tibaqa, kaumba mbingu saba zikiwa tabaki juu ya tabaki, tibaqa. Ma tara, huoni fi khalqi rrahman, katika umbo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kaumba viumbe wake. Wewe ni kiumbe chake, malaika ni kiumbe chake, jini ni kiumbe chake, wanyama ni kiumbe chake, ni viumbe wake, ndege ni viumbe wake,
ardhi ni kiumbe chake, mbingu ni kiumbe chake Allah subhanahu wa ta'ala, na vilivyobakia ni viumbe vyake. Sasa asema khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahman, huwa ni katika umbile la Allah subhanahu wa ta'ala aliloumbia, min tafauti, tafauti ambayo wewe ukiangalia mbingu pengine ukaweza kutambia pana kasoro fulani. Farji'i al-basar, regesha macho. Ukiliangalia neno la bari lina pia maana ya umbali, ni kwamba mbingu kaiumba kaiweka mbali sana. Sasa ndio akakwambia hapa, farji'i al-basar, regesha macho. Hal tara min futur, utaona mipasuko? Huwezi. Ni umbile tofauti, kutafautiana na ardhi. Ukiangalia umbile la ardhi, mara sehemu nyingine majabali, mara sehemu nyingine mchanga fori, mara sehemu nyingine mchanga mgumu, mara sehemu nyingine kuna micho, mara sehemu nyingine ni bahari, mara sehemu nyingine utaona kuna crack. Zote hizi ni kuelewa maneno ya Allah aliposema ya kuwa al-bari. Na hapa akakwambia min tafahut, huwezi kuona kasoro katika macho yako katika umbile la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imeumbwa haina ufa, imeumbwa haikushikiliwa na nguzo yoyote, na imeumbwa haichakai kutoka siku zilipoumbwa. Allah subhanahu wa ta'ala, njoo katika ardhi utaikuta ardhi imeumbwa sehemu nyingine ina mipasuko, sehemu nyingine ina mito, sehemu nyingine ina msitu, sehemu nyingine ina jangwa, sehemu nyingine ni mchanga tu. Zote hizi pia huwezi kusema kwa kuumbwa ardhi vile ilivyoumbwa basi ina kasoro. Kwa hikma yake Allah akaiumba vile kulingana na maslahi ya viumbe wake. Ja'ala lakumul ardha dhalula, ameijalia ardhi kwenu nyinyi ikiwa ni dhalul. Famshu fi manakibiha, tendeni pambizoni mwake. Wakulu min riski, namule kutokana na riski yake. Angalia katika kutembea, fi manakibiha, faminhum man yamshi fi manakibi al-ardhi fi sahili al-bahar, wanaotembea pambizoni mwa ardhi wakiwa wanatembea katika ufuo wa bahari, wanatafuta riski zao. Wengine wanakuwa katika bahari wanatafuta riziki zao, wengine wako majangwani, wengine wako msituni wanatafuta riziki zao. Famshu fi manakibiha, kwa hivyo kulingana na hikma zake Allah ardhi akaiumba hivyo, na ndipo ukaipata sehemu nyinginezo ardhi ni mabonde, sehemu nyinginezo ni milima, na zote kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwengine kajaza joto na kwengine kajaza baridi, na kila kitu kilipowekwa kimewekwa kwa hikma zake na Allah subhanahu wa ta'ala. Unapoziona nchi zilizokuwa na baridi usije ukaona kwamba hapa hapakuumbika, pameumbwa vile kwa hikma zake Allah. Na unapoziona nchi zina joto usije ukasema kuna makosa huko katika umbile lake, Allah kaumba kwa hikma zake, ajua kwa nini huko akalieka joto, kwa nini huko akalieka baridi, kwa nini waja fulani wao wamewekwa kwenye joto na waja wengine wakawekwa kwenye baridi. Kisha angalia alipokwambia kwamba hawaoni hawa wanadamu, anna samawati wal ardhi kanata ratka, ya kuwa mbingu na ardhi zilikuwa pamoja.
zimeshikana. Wengine wakasema kana taratka, ni kwamba mbinguni kulikuwa hakutoki mvua na katika ardhi kulikuwa hakutoki mimea. Fafataknahuma, tukazitenganisha. Sasa katika kutenganisho ndio wanavyoona wakasema katika huu utenganisho, na wanajiografia pia wanazungumza masala, katika huu utenganisho ndio kukatokea haya katika ardhi, mara kuna mito, mara kuna mipasuko, kuna hivi na hivi, mara milima, mara mabonde, kwa sababu hii. Na ndio wengine hata wakataja katika wanavyoni wakasema hii ratka iliyotajwa hapa, mpasuko na kule kuachana, moja wapo katika athari iliyopatikana katika ardhi ni upande wa Rift Valley vile kulivyo. Wakasema Rift Valley wanaitaja kwa kuwa ile ratka, ule muachano uliotumiwa iliathiri, na Mwenyezi Mungu akajalia mojawapo ni upande wa Rift Valley. Wanajiografia wamezungumza masala kama haya, ile valley vile ilivyo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hapa akatuambia katika hii sura Tabaraka peke yake tutosheka kuambiwa farji'il basara hal tara min futur thumma rji'il basar karratin yanqalibu ilayka al basar, regesha tena macho uangalie. Yanqalibu ilayka al basar, itarudia kwako kule kuangalia kwamba hukuona kitu. Ilayka al basar, maoni yako unavyoona. Khasian wa huwa khasir, kuwa wewe umetoka patupu, tena ni mwenye kuhasirika. Kwa nini waambiwe hivi? Ukiregesha tena macho, kisha macho yale maangalizi yako arudi kwako, uwe mwenye kuhasirika. Ikiwa wewe waangalia kiupinzani, wataka kuhakikisha kuwa umbile aliloumba Mungu lina makosa, ndipo pale utakapojipata kuwa wewe ni khasian wa huwa khasir. Kwa sababu nini? Allah asema walaqad zayyana samaa ad-dunya bimasabi, baada kuiumba vizuri kisha akaiwekea taa zake. Waja'alnaha rujuman lishayatin, hiko ni kifungu cha nne katika kuonyesha kuwa Allah al-bari ni muumbaji, akaiumba mbingu akaiweka mbali sana. Al-musawwir, sifa nyingine ni Allah kuwa ni al-musawwir, mwenye kuweka sura. Kila kiumbe kampa sura zake, ndio ukaweza kutofautisha ukasema huyu ni mbuzi, huyu ni ng'ombe. Kila kiumbe ukampa sura zake, huyu ni kondoo, huyu ni mbwa, kaweza kutofautisha. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika al-musawwir, angalia wewe wanadamu ukaweza kuwatofautisha, japokuwa mumepeana majina, lakini inaonekana sura ya huyu si ya huyu na sura ya huyu si ya huyu. Kila mmoja kwa sura zake. Wasawwarakum fa ahsana suwarakum, kawaumba nyinyi wanadamu akawapa sura zenu nzuri, ambazo haziwezi kufananishwa na kiumbe kingine chochote. Haya ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema tena huwa alladhi yusawwirukum fil arham kaifa yasha, yeye ndiye ambaye huwapa nyinyi sura katika uzao, kule kule kwa mama zenu. Allah subhanahu wa ta'ala yusawwirukum, huwatia sura. Ndiyo pale ukisoma hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati aliposema inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yujmau khalqu, hukusanya umbile lake, fi batni ummihi, katika tumbo la mamake, 40 yauman, siku 40, notofa, ikiwa ni tone la mani, limewekwa, limetulia,
siku ngapi? 40. Thumma yakunu mithlu dhalika alaqa, kisha linakuja likibadilika likikaa katika huo uzao siku 40, ikiwa ni pande la nini? Damu. Mitoka katika maji, mibadilika likaja katika damu siku 40 nyingine hizi, kizijumlisha siku 80. Thumma yakunu mithlu dhalika mudhgha, kisha huja likabadilika likakaa mfano wa siku hizo likiwa ni pande la nyama. Na ndio wakawa husema wanavioni wakiaeleza haya kuwa pande la nyama kama mfano nyama uliyomenya kisawasawa, uliitafuna tafuna. Ukichukua nyama ukiitafuna kisha ukiitoa ukiweka mkononi, waionaje iko vipi? Waione iko sampuli sampuli. Kwa hivyo mwanadamu angalia umbile lake linapotokea, na amepewa taswira hii ili ajijue afaa afanye nini, na afaa awe mnyenyekevu, hapaswi kuwa na kibri. Utoke katika maji uingie katika damu, uingie katika nyama mfano ya nyama iliyomenywa iliyotafunwa. Mudhgha siku ngapi? 40 nyingine hizi ukizijumlisha zimekuja 120. Kisha ndipo wanapoamrishwa malaika wawili, thumma yu'maru bi malaki, kisha huamrishwa malaika wawili wanaokuja pale. Wanapokuja wana kazi walizotumwa nazo, kwa sababu patakikana kutiwa sura, patakikana mabadiliko yapatikane. Yale yanaojia kwanza ni kupulizwa nini? Roho. Nakuja kazi sasa ya viungo, kuwekwa viungo taratibu. Kwa hivyo ni kazi ya utaratibu aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Yapokuwa tumeambiwa anatumwa nani? Malaika. Wakija kiumbe huyu akiwekwa viungo, baada ya kuwa yeye roho imewekwa na kumeandikwa riziki yake na ajali yake na mwema au mbaya, huja sasa malaika wakifika katika steji kuwa huyu ni nani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema ndani ya Qur'ani, kisha huja akamwanzisha kuwa ni kiumbe mwingine. Huyu mwanadamu aliyetoka tone akaja damu akawa pande la nyama, halijajulikana lile pande la nyama litakuwa ni nofu tu, lizaliwe nofu ama ni nini. Thumma ansha'na khalqan akhara, kisha tutaanzisha kiumbe kingine kutokana na ule taratibu amefika paka pande la nyama. Ndipo hapa sasa kunakuja kiumbe kingine, kunapokuja taswira za kuwekwa sura, kunapoletwa sura, kunapotiwa viungo, mpaka inafikia mahali malaika wanamuuliza Allah. Hadithi inatueleza, ukienda katika maelezo hadithi inaeleza, wanamuuliza Allah, adhakaran am untha, je huyu ni mume ama ni mke? Yote waliokuwa wakiyashughulikia bado hawajakuwa na ufahamu wafanya nini, wakiumba kiumbe cha aina gani. Inafika mahali wanauliza adhakar am untha, huyu ni mwanamume ama ni mwanamke? Wakiambiwa ni mwanamume, haya washughulikie, wakiambiwa ni mwanamke pia washughulikie, ili azaliwe vile alivyopanga Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa ndio hiyo ya kutuambia kuwa anawatia sura katika uzao, yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, vile atakavyo. Ndipo pale sasa ukaona aliyezaliwa amezaliwa kwa sura ambazo ametaka nyinyi muzaliwe. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah alipojiita al-musawwir, anafanya kweli shughuli hii ya kuweka sura ya mwanadamu na kuweka sura ya wengine katika viumbe. Sisi tu akatusifu kuwa fa ahsana suwarakum, fa ahsana suwarakum, akazifanya nzuri sura zenu, ni kulingana na hali yetu. Na wengine vile sura zao zilivyo na walivyofanya ni kulingana na hali yao na hikma yake ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukawaona wengine wamewekwa pembe kichwani, wengine wamewekwa pembe mdomoni, ni mipangilio yake Allah na kwa hikima zake Allah. Wala hakuna kilichowekwa kwa yoyote aliyeumbwa kikawa hakina kusudio. Kila kimoja kina kusudio lake. Wewe ikiwa umepewa mkono washikia, basi ng'ombe kapewa mkia ule angalau kuutumia, hata kama ni kufukuza mbu na wengine. Muangalie ndege na jimbi na wengineo, kila mmoja akapewa chake kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo alipojiita al-musawwir, lazima umuelewe kwa nini Allah amejiita musawwir. Ya bure amejiita musawwir kwa kuwa ajua kwa nini yeye amejiita musawwir. Ni kila kiumbe kakipa sura yake. Kaifa yasha, anavotaka. Sasa alipokuambia anavotaka, ni wewe ufanye ishma yako na uwe na nidhamu yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, usije ukatukana wengine kwa sura walizopewa, kwa sababu yeye amesema kaifa yasha, si kaifa shiitum. Hakusema hivyo, amesema yusawwirukum fil arham kaifa yasha, hakusema yusawwirukum fil arham kaifa shiitum, ati ya kuwa huwapa sura katika uzao nyinyi mutakavyo nyinyi. La, huwapa sura katika uzao za mama zenu atakavyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa Allah amemuumba mja kwa sura atakazo yeye Allah, wewe husimamaje ukazitia ila zile sura? Huoni kuwa wewe wafanya makosa? Hata ukamwona mtu anapua ya aina gani, wewe sema alhamdulillah, Allah ajua kwa nini amempa pua ile. Ukamwona mtu ana mdomo aina gani, ana mguu aina gani, tulia hivyo hivyo. Na ukiona kuwa ni ibtilaa kwa ule mtu, kwa kile kiumbe, umepewa maneno ya kusema na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, unasema alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye afani ameniafu mimi fi mabtalaka, kwa alichokuonja. Sio wewe umemwona mwenzako kaonjwa kisura, kiviungo, ukawa ndio ati wakati wa kuangua kicheko kumcheka mwenzako au kumtia aibu, ukawa umesimama mahali wamtusi wamgoa, kisa na sababu ni Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia yule pengine mkono katika, au mkono umeumbwa ukiwa umepotoka, au pengine mguu mfupi mwingine mrefu, au sijui hivi na vile. Ikawa wewe saa zote huwezi kumuita tena isipokuwa kwa ile kile kilema alichonacho, na humuiti kwa kuwa ni alama, wamuita kwa kumgoa, ambapo wewe ulikuwa wafaa useme namshukuru Mwenyezi Mungu aliyekuonja wewe na mimi ameniafu kwa hilo. Mungu amesema kaifa yasha, vile anavyotaka. Sisi huja tukajisahau, na wengine tukisikia mwenzetu agolewa kwa hilo, atukanwa kwa kile kilema alichonacho,
husimama tukaangua kicheko, pia tutakuwa katika makosa. Pia tutakuwa katika makosa tukimsikia mtu amtukana kilema na sisi tukacheka. Twafaa sisi tumshukuru Mungu tunapomuona kilema, tuseme maneno mazuri kama alivyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani yule hakutaka vile, ni Mungu mwenyewe aliyetaka. Amesema kaifa ya sha, vile atakavyo yeye. Ingelikuwa ni yeye aliyetaka, basi angelipeleka maombi moja kwa moja, Mungu mimi nitaka nizaliwe hivi. Lakini hakuna aliyepeleka maombi, kila mmoja amezaliwa akijiona vile alivyokuwa. Amejikuta pengine mguu ni nusu, amejikuta pengine hana shikio, amejikuta pengine hana mkono. Hiyo ni kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala, si yetu sisi wanadamu. Sasa hii ndio maana ya al-musawwir, lahu al-asma'ul husna, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri. Kwa majina hayo mazuri, yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardhi, wote walioko mbinguni na ardhini wanamsabbih, wanamtaja kwa majina yake, wanamuomba msamaha kwa majina yake, wanamsifu Allah kwa majina yake. Sio kwamba yameekwa ni bure, haya yameekwa ili tumuabudu Allah kwa haya majina, na ta'abbadu bi asma'ihi, tumuabudu kwa majina yake haya, wasifatihi, na sifa zake hizi Allah subhanahu wa ta'ala, kama wasafa bihi nafsu, kama nafsahu, kama alivyojisifu nafsi yake, au wasafa bihi rasulu, au alivyomsifu yeye mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Ni muhimu kuyajua na tuyaelewe maana yake, ili tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndipo mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ya kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ana majina 100, ambapo hapa tunayo 99. Moja Allah subhanahu wa ta'ala amejiwekea mwenyewe, kisha asema mtume man ahsaha, mwenye kuyahifadhi. Kuyahifadhi ni kuyafanyaje? Kuna kuyahifadhi kuyajua, ukaweza kuyataja. Kuna kuyahifadhi kuyasema wakati wataka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, faqaddamta asma'ahu alhusna, ukatanguliza kwa majina yake mazuri, wasifat al-ula, na sifa zake za juu. Huko ni kuyahifadhi. Ukamaomba kwa majina yake mazuri, huko ndio kuyahifadhi, na ukaelewa maana yake, ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume asema mwenye kuyahifadhi, man ahsaha dakhala aljanna, mwenye kuyahifadhi ataingia peponi, Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Kwa hivyo sio kwamba yamekuja, wengine huja wakafikiria yamekuja basi ni pambo la nyumbani, ukaona watu wametukua ni pambo, wamekwenda kubandika ukutani. Asmaullah alhusna zimebandikwa. Ukimuuliza bwana, wayajua mangapi haya? Hayajui. Hebu nitajie nusu yake? Hayajui. Umetukua tu, umebandika ukutani asmaullah alhusna. Weka katika akili yako, weka kifuani mwako, uyajue, uyafanyie kazi. Yatakikana kufanywa kazi. Lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardh, zinasabbihi yeye Mwenyezi Mungu vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, na yeye Mwenyezi Mungu ni mshindi tena hakimu. Haya ndiyo tuliojaliwa kuzungumza, na tunashukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa siku zote ambazo tumekuwa pamoja na kutuwezesha kukaa tukasikiliza tukafahamishana. Na Mungu ajalie vikao vyetu visiwe ni vikao vya bure, viwe ni vikao vitakavyotuletea manufaa, vikao ambavyo vitatujazia thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
na ajalie iwe vikao hivi ni sababu ya sisi kuongoka, tuwe tumetoka watu wengine kutoka katika daraja fulani kupanda daraja nyingine. Hivi ndivyo inavyotakikana. Tumekuja darasani mwezi mzima, basi tujiulize tumefaidika na nini, na ni kipi kilichokuwa kizuri na ni kipi kilichokuwa kibaya. Na kwa maana hiyo ni kwamba napenda niseme, ikiwa pengine katika mazungumzo na darasa tulizozitoa kulikuwa na maneno ambayo ni kinyume na anavyopenda Mungu na mtume wake, basi Mwenyezi Mungu anisamehe kwa niliyoyazungumza, au pengine ikiwa lilitokea lenye kuwakosea nyinyi, pia tunasema samahani. Na ikiwa tuliyoyazungumza ni mazuri, tutasema yametokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atuzidishie uzuri wa kusikiliza na kuzungumza na kufanya yote. Mwenyezi Mungu ajalie katika mizani ya mema yetu. Tumuomba Mwenyezi Mungu atutakabalie somo zetu, atutakabalie sala zetu, atutakabalie adhkari zetu, atutakabalie visomo vyetu, atutakabalie kila la kheri tulilolifanya liingie katika mizani zetu. Na ajalie wale ambao tulikuwa tukiwa nao katika Ramadhani zilizopita, mwaka huu tukuwa nao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie makaburi yao, awajazie nuru, iwe ni nuru yenye kuendelea. Mwenyezi Mungu awasamehe, Mwenyezi Mungu awalipe mazuri, Mwenyezi Mungu awabadilishie kutokana na waliokuwa nayo hapa yawe mazuri zaidi huko. Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zao. Mwenyezi Mungu awajalie wawe kila saa waipata nuru itokayo kwao, itokayo kwake, kwa amali zao njema walizozifanya. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma akrim